Bwana siku mtuma Yesu kutuletea wokovu, wote tungeangamia. Lakini leo tuna wokovu kupitia wewe Yesu. Tunasema asante Mungu. Asante Mungu. Shangilia Bwana Yesu. Shangilia Bwana Yesu makofi. Naomba tukae. Haleluya. Amen. Usiogope. Hapa ni moto moto. Amen. Hata kama umekaa uvunguni, nikimuita huyu Bwana nitajieleweka. Amen. Mungu alituletea mwokozi Yesu. Ni rafiki yetu. Amen. Amen. Mwachi haraka kwa jina la Yesu. Na wewe nitapita kwenye maombi. Amen. Utamoka kwa jina la Yesu. Na wale walioko huru nataka ukawe huru huru. Sisi wafungwa. Mwachi haraka. Mwachie ni mwachilie moto. Nyosha soke. Na kurushia moto. Eti unasikia Yesu wangu. Mchana sema Yesu wangu. Tafungua neno la Mungu katika kitabu cha Marko 7 mstari wa kwanza hadi wa 9. Alafu tusome mstari wa 13 tu. Dr. Soma Matendo 4:10 mstari wa 12. Haleluya. Amen. Lakini nataka nikuulize jambo moja. Maana hii inasema na dunia nzima. Nimekuwa nikisikia sauti ya Mungu ikiniambia sema na dunia nzima. Amen. Na mimi nasema na dunia nzima. Amen. Nasema na nini? Na dunia nzima. Yeye ndiye ameumba, najua shetani ananuna, anune. Lakini mimi sijali, nasema na dunia nzima. Amen. Nasema na samaki, nasema na miti. Amen. Nasema na wanadamu. Amen. Hivi nikuulize, Mungu anauliza, kwa nini watu hawamtaki wokovu? Dunia nzima. Iwe ni raisi, iwe ni tajiri, iwe sio ni mtu maarufu, iwe ni masikini. Kwa nini hamtaki wokovu? Kwa nini hamtaki zawadi aliyowaletea? Vipi jamani? Mungu anauliza dunia, kwa nini hamtaki wokovu? Nauliza tena. Wako waliompokea, wengi hawataki wokovu. Tutapita kwenye somo nitafundisha. Amen. Mungu anasema na mataifa yote, wazungu, wahindi, sijui wachina, waafrika, kila rangi. Kwa nini hamtaki wokovu? Mnafikiri bila wokovu mtaenda wakwaki? Hamwendi. Hauendi nakwambia. Kweli. Kusoma Biblia bila wokovu hauendi popote. Kweli. Una degree 743 za Biblia bila wokovu ni bure. Kweli kabisa. Ndio kweli huo. Hebu soma. Nasoma Marko 7 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 9. Naomba usikilize vizuri. Sawa sawa. Kisha Mafarisayo na baadhi ya waandishi waliotoka Yerusalemu wakakusanyika mbele yake. Wakaona wengine katika wanafunzi wake wakila vyakula kwa mikono najisi, yani isiyonawiwa. Kwa maana Mafarisayo na Wayahudi wote wasiponawa mikono mpaka kiwiko hawali wakishika mapokeo ya wazee wao. Tunarudia. Hapa Mafarisayo utaona walikuwa wakiwashtaki wanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini hawa wanafunzi wa Yesu ukumbuke kabla hapo walikuwa ni waumini wa Mafarisayo. Yaani wachungaji na watumishi ambao ni wa dini. Kweli. Sawa sawa. Amen. Lakini Yesu yeye hakuleta dini, ameleta wokovu. Sasa wokovu umetoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa Mafarisayo walikuwa na mapokeo ya wanadamu. Mnanielewa jamani? Amen. Ya masharti. Ya nini? Masharti. Amri. Wakawa wanawashtaki, mbona wajanao mpaka huko? Wanakula. Haleluya. Amen. Ni masharti kama vile unasikia. Hakuna kuingia kanisani mpaka kuvua viatu. Haujaona vitu kama hivyo? Nimeona. Hakuna kuingia kanisani kuvua viatu nje. Hapana. Sisi tunasafisha mioyo yetu, Mungu ndo anataka mioyo yetu. Amen. Sasa ukatokea wengine mfano labda nifundishe. Wanavaa viatu wanaingia unamu wako na Yesu. Sasa wale walikuwa wamempokea Bwana Yesu wokovu. Amen. Na wale wengine wakiona wanaabudu Mungu wanawashtaki kwa huyu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini Biblia inasema hivi, wao walikuwa na mapokeo ya wazee. Ya nani? Ya wazee. Sasa mapokeo ya wazee hayakupeleki popote, yanakuacha. Kweli. Kumbuka hakuna mzee mkubwa kama Mungu. Amen. Achana na mapokeo ya wazee wanadamu. Kweli. Sawa sawa jamaa. Amen. Na mapokeo ya wazee wanadamu ndio yameshika watu wengi katika dunia hii. Amri, sheria. Hapana. Tuna uhuru wa Roho Mtakatifu katika mema na utakatifu. Amen. Usishangae walio wengine wanasema pale kwa Mebro na umeokoka, hamna michango. Ndio hivyo sasa walikuwa na shtaki. Hii ni nyumba ya Yesu, nyumba takatifu. Amen. Yuko Yesu. Wale wanafunzi wa Yesu walikuwa na Yesu. Kama ushangae, mbona wale wanaombea watu bila kuwachaji pesa? Hapana, hapa yuko Yesu, hakuna mapokeo ya wazee hapa. Amen. Mapokeo ya wazee atakuacha hapa hapa. Ukinuna nuna ukikasirika kasirika, mimi kukuletea habari anayotaka yeye. Amen. Maana unipi pumzi, unipi hata elfu wewe. Amen. Unayenichukia chukia, lakini nitaleta mapokeo yale yanayoleza baba yangu tu. Mapokeo ya wazee kwa jina yatakuua. Amen. Wale Mafarisayo walikufa. Wanafunzi wamesogwa wapi? Mbinguni. Amen. Endelea mtumishi. Tena wakitoka sokoni wasipotawadha hawali, na yako mambo mengine waliopokea kuyashika, kama kuosha vikombe na midumu na vyombo. Anasema hivi, sawa sawa, wakitoka sokoni, si Kilombero. Kilombero nendeni sana. Sasa tutakula wapi? Sura ya Kilombero au Kariakoo? Sokoni wewe. Wakitoka sokoni wakiosha vikombe na mindu, si ndio? Yaani ni madhabahu sasa zinaitwa sokoni hizo. Wanabeba vikombe hivi toka zamani, si ndio? Na kufutafuta pale na vitambaa, piu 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 na kadhalika. Ndio sokoni hiyo. Alafu wakasema na wakiongezea na mengineyo. Na nini? Mengineo usiyajua katika kuabudu, lakini ni tofauti. Sasa watu wanakwenda soko. Yesu alikuja ili soko life. Amen. Lakini ni soko la imani, soko la kikanisa, limeshika mizizi, limestawi hivi na kuambia kama ni wanaita ni share, lina share nyingi sana kwa shetani. Kweli. Chache sana kwa Yesu. Tutafika mahali. Hebu endelea mtumishi. Basi wale Mafarisayo na waandishi wakamuuliza, mbona wanafunzi wako hawaendi kwa kuyafuata mapokeo ya wazee? Sikiliza. Bali hula chakula kwa mikono najisi. Mnataka mapokeo ya wazee? Hapana. Ni katika imani ya Kikristo kuna mapokeo ya wazee. Unajua amekuja Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wewe kwa nini wanafunzi wa Yesu walikataa mapokeo ya wazee? Wewe unabatizwa kwa mapokeo ya wazee wa kikombe. Huyu Mwokozi ni zawadi aliyoletwa na Mwenyezi Mungu, dunia ilikuwa imeangamia. Kweli. Alipokuja ni zawadi tumeshushiwa, tumpokee ili kwamba tukaurithi ufalme wa Mungu. Amen. Lakini watu wanataka jina lake. Wanataka mapokeo ya wazee, watakuangamiza. Wazee na walioanzisha mambo hayo hata uwajui, wengine wazungu, wengine wa Afrika. Ndio maana kanisa sasa hivi watu wamekata tamaa na Bwana Yesu kwa sababu ya mapokeo ya wazee. Kama ni Uganda ni uchawi uko church. Kweli. Alafu uko nje mnasema uchawi. Hapa. Lazima nikwambie Mungu anakupenda. Amen. Ni kila mahali. Ujumbe ameniambia uambie dunia nzima. Amen. Urushwe na upelekwe mahali kila mahali. Amen. Kama mbaya iwe mbaya, Bwana Mungu ameniambia sema leo. Amen. Hey. kwa Mwenyezi Mungu. Tunakupenda Mungu. Halafu mbona mchukui wokovu aliyekuletea zawadi? Hiyo ni zawadi ya kukupeleka mbinguni. Amen. Akawaambia, Isaya alitabiri vyema juu yenu ninyi wanafiki. Nasikia kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Akawaambia, vema, mwaikataa amri ya Mungu mpate kuyashika mapokeo yenu. Mnasikia sasa? Watu hawataki kweli ya Mungu aliyoleta Yesu, wanataka ya wanadamu. Mungu anauliza leo, mnataka wokovu aliyomleta mwanao Yesu wa Nazareti kuja duniani ametupa zawadi, au mnataka mapokeo? Yamkini ulikuwa hujui. Fanya maamuzi sasa. Mkatae. Amen. Uokoke. Amen. Ambaye hajaokoka yote amemkataa Mungu. Kweli. Kama ulikuwa hujui sasa uelewe. Amen. Vipi jamani? Kwa nini Mungu alileta Yesu? Si dunia iliangamia? Wewe unafikiri asingekuja Yesu ingekuaje? Haya, mpokeni, mfalme wa ulimwengu amezaliwa. Ni kwa ajili yako wewe katika utakatifu. Amen. Mpokeni na muamini. Amen. Lakini haikutosha. Wakamuua. Wakafanyaje? Wakamuua. Semeni tu nyinyi ni wafuasi wa Yesu, msichukue hiyo wokovu. Nakaa tu, hata mimi nilikuwa Mkristo wa namna hiyo. Kumbe ni adui wa Yesu. Ni mnafiki. Anasema enyi wanafiki. Anasema enyi na wanafiki. Imeandikwa miaka mingi sana na ikatabiriwa. Na sasa ndivyo yalivyo. Watu ni wanafiki. Kweli. Mimi Kristo safi aswe mpaka jioni, mwambie sala ya toba hapa. Mnafiki. Uwe ni mchungaji, uwe ni mnafiki, uwe ni askofu, uwe ni nabii, uwe ni mnafiki. Ndiyo tunapotezwa na mambo ya kizee. Haya mambo ya kizee nitayashughulikia dunia nzima kwa Yesu Kristo wa Nazareti. Lazima niyashughulikie kwa jina la Yesu. Watu wengi wanakufa, wanabaki kwa wazee wa jehanamu. Hapana. Hallelujah. Amen. Amesoma mstari wa 13. Huku mkilitambua neno la Mungu kwa mapokeo yenu mliopokeana, tena mwafanya mambo mengi yaliyo sawa sawa na hayo. Mkiyapokea na kulitambua neno la Mungu. Kwa neno la Mungu inahubiriwa hapa likachanganywa na yanayofanana. Yanao nini? Yanayofanana. Biblia mtu anahubiri na mambo yanafanana, lakini anaweka na mchango. Mnafiki huyo, mwizi kabisa. Huyu Yesu anawapenda watu sana. Amen. Njooni kwangu nyote nieni mizigo nitawatua. Imekuwa leo ukisikia mahubiri wewe kupiwa mizigo. Inahubiriwa habari la Yesu, alafu leta hela, leta gari. Hapana. Hayo ni mambo yako. Ukiamua wewe kwa utukufu wa Mungu. Amen. Sawa. Amen. Ndivyo dunia imeharibika. Kweli. Yesu hakuna, ni fix tu sehemu kubwa. Mnakauka maisha, mnaharibika. Wakifundisha mambo kama hayo nayo. Watasema Bwana asifiwe, tuko na Bwana Yesu, lakini wanaabudu sanamu. Wanabusu mbao. Tunapenda wapi? Hapana, unafiki huo. Wakichanganya mambo na haya. Je, sasa anauliza, mnamtaka yeye au mnamtaka huyo? Tunamtaka Yesu. Yesu bila matendo. Bwana Yesu. Amen. Hebu naomba soma Matendo 4:10 mstari mpaka mstari wa 12. Jueni nyinyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama alimzima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe lile lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo. Amen. Unasikia? Amen. Hakuna jina lingine lililopewa wanadamu. Si Hebroni, si Musa, amen, si Elia, amen, si Maria. Nashangaa sana hata mtu akimwabudu Maria. Maria mwenyewe kusoma Biblia anasema, "Mwokozi wangu na kuabudu." Wewe vipi wewe? Uongo? Kweli. Bora cheka bwana kuwa huru. Mama yake aliyemzaa alisema, "Mwokozi wangu na kuabudu." Ndio? Ndio. Soma, hakuna jina, hakuna. Wakachanganya mambo yanayofanana hayo na hayo, sio? Unapumbazwa. Anakuja mheshimiwa Bwana Yesu, sawa sawa. Amen. Nyakati ninakuambia usimame imara. Badilika sasa, chana na stori za wazee. Amen. Na utoke katika kambi za wazee kwa jina la Yesu. Sawa sawa. Zimeletwa kwa lengo ya kuharibu wanadamu, wamekuwa mavuno ya shetani. Okay. Alisema watatumia jina langu hata watawapoteza wengi. Ndio hivi nakwambia. Sasa wewe mwenyewe kuamua. Unataka kuangamia? Unamtaka Mungu. Sasa usimtake Mungu, Mungu na kuomba. Huwezi kumwomba Mungu pasipo kuokoka, kuwa connection na yeye. Lakini napenda nikuambie, uko wokovu wa aina mbili, sawa sawa? Amen. Uko wokovu wa dunia. Hii yote ni kuhakikisha kwamba inakukamata. Halafu upo wokovu wa mbinguni. Yesu ni wa wapi jamani? Wa mbinguni. Na sisi tulioko hapa tunatakiwa kwenda wapi? Mbinguni. Lazima tupokee wokovu wapi? Mbinguni. Sasa ni ajabu, na kwenye wokovu imeingia kishetani tena. Wataokoka wananena, hata mapepo yananena. Kweli. Sasa unaokoka afu unabatizwa, ubatizo wa kisima. Mnaona ya wazee tena hayo. Halafu naenda mbinguni. Mbingu ipi? Change your mind ukabatizwe upya. Amen. Haya. Mimi nimeokoka, nimeokoka. Lakini nabaki kwa wazee. Toka kwa wazee. Amen. Unanielewa? Amen. Hivi umeshajiuliza? Miaka yote kabla Yesu kuja watu walikuwa wanaomba Mungu. Ndio. Kwa nini Mungu paka kama umeleta mwana wa Adamu Yesu wa Nazareti? Yaani yeye ndio kutufanya kwenda mbinguni. Amen. Anasema jiwe alilolikataa. Jiwe walilolifanya nini? Walilokataa. Sasa na hapa kuna waashi wengi. Nakuwa wanafiki tu. Naenda kanisani asubuhi, Bwana asifiwe, na mpenda Bwana Yesu. Oh, nimetoka ibada ya pili ya tatu, hujaokoka. Wewe hujampata Mungu. Kweli kabisa. Ukichukia tu. Ndio Yesu alikuwa anawaambia hivyo hivyo, wananuna na wanune tu na nitaendelea kusema habari yake. Amen. Haitanifaa mimi nione wewe unateketea. Mimi siwezi kuwa mnafiki, msoni. Amen. Sawa sawa. Amen. Mungu yeye kuleta dini. Kweli. Mungu hakuleta dhehebu. Kweli. Dhehebu alikupeleke mbinguni, dini haikupeleki mbinguni. Ni Yesu tu. Amen. Tena uokoke. Amen. Hizi dini na madhehebu ndio ina mambo ya wazee. Anaibisha tuwajiane hapa tuchague Biblia. Utakao muone hao. Hata mimi nilikuwa na dhehebu. Kweli. Halijatoka mbinguni. Dhehebu limetoka kwa wanadamu, mipango yao ya damu na kumtafuta Mungu. Mwanadamu anaweza kumtafuta Mungu yeye. Anasema mimi ndiye njia ya uzima na kweli. Nipokee mimi nitakuonyesha wokovu. Amen. Sasa utakaa kwenye dhehebu utaua wokovu mwema upi? Wanafanya mambo kama yanayofanana na haya. Kwa hiyo fake fake. Kanisani tunatoa sadaka. Na madhehebu yanatoa sadaka. Hakuna dini hata moja Mungu ameleta kutoka mbinguni. Ameleta Bwana Yesu tu. Amen. Na Yesu akuje hapa akusema dini ile, dhehebu lile, alisema mimi nimeleta wokovu. Njoo. Unipokee nikupe wokovu. Amen. Wokovu maana yake ni nini? Kuokolewa. Amen. Dini ni nini? wazee. Dhehebu ni nini? Wazee. Sasa chagua mimi. Mungu ameniambia, waambie dunia nzima. Amen. Wanataka mwanangu au wanataka dini, wanataka madhehebu. Yeye hakudondosha dhehebu, hakudondosha dini. Alimtuma mwanae. Amen. Akatuonyesha njia. Amen. Na mbinguni imefika. Hakuna mahali kuna branch ya dini. No. Wala dhehebu. Yeye ni Mungu asiye na dini, ni Mungu wa watu wote. Amen. Anayekuja kwake, mlango ni Bwana Yesu peke yake. Amen. Unahangaika kudanganya watu watakukumbuka mwaka kesho kwenye ibada ya wapi? Ya wapi? Acheni kuchosha midomo yenu, mtamauka na meno na kuwa taira. Huo muda bora ukale mapera au machungwa ukapate vitamini C. Amen. Tusifanye sisi kumbi au mende. Mambo kama yale ya masokoni. Yesu anasema, nataka wokovu wake au nataka dini na madhehebu? Tunataka wokovu wake. Dunia nzima. Lakini pia kuna wokovu wa dini na madhehebu. Aupo? Upo. Sasa Mungu ameleta dhehebu? Hapana. Ametuletea Bwana Yesu. Amsoma Timotheo wa kwanza kitabu cha pili mstari wa 5 na wa 6. Naomba usikilize vizuri. Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu, ambaye alitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote, utakao shuhudiwa kwa majira yake. Amen. Tunaona Mungu wa ukombozi wa watu wote. Amen. Problem ni dini na madhehebu. Kuna madhehebu ya chura, madhehebu ya shetani, madhehebu ya kabila, ya ukoo. Yametoka wapi? Mungu yeye ni watu wote. Amen. Lakini ili akukomboe, okoka. Amen. Okoka. Amen. Na Mungu hana muda na mtu ambaye anasema ngoja kwanza ipite wiki hii, ipite mwezi uchao nikufikirie. Fikirie wewe Mungu. Ujue mtu huyo yuko friend wa shetani kabisa. Anampenda. Kweli. Nashangaa sana hata makanisa ya kizee, ya wazee, hakuna kuokoka hapa tutakutenda. Achana nao. Kwa jina la Yesu. Nikwambie kitu. Amen. Dunia inapita. Vitu vinapita. Tulivikuta tutaviacha. Uongo? Ni bora mkamate huyu Bwana Yesu. Maana ukiokoka kwenda kwake. Dini utaiacha, dhehebu utaiacha. Lakini usiwe na ile akili ya kilokole. Mimi sitaki kujenga nyumba nitaviacha, ni ujinga. Lazima ubarikiwe. Amen. Lazima uwe na vitu vizuri. Amen. Lazima uinuliwe. Amen. Tumepewa sisi. Anasema njooni kwa, ana ahadi nyingi sana Mungu, au sio? Amen. Lakini mahali pengine unaenda unafikiri unapenda kwa Yesu, mahali unakuta wanahubiri kumbe ni wokovu wa kidunia au wa kishetani. Pori ya bosoko unaponywa. Hapa elfu hamsini hamsini. Huo sio wokovu walioleta Yesu, ni wa mashetani. Amen. Amesema ni muue alete wokovu. Soma Biblia vizuri. Mtumishi wangu nimekupa bure, toa bure. Ule wokovu wa mbinguni ukiwa ndani yake atawaombea bure, atakuye na. Ule wokovu ukiwa ndani yake hakuna maharambee, ni freshi. Amen. Nataka wokovu wa dunia hii. Alafu mnamkumbusha Mungu. Mungu kumbuka nilikotolea, ulimtolea wapi? Ulimfanyia kwenye wokovu wake wa kimashetani. Mnaangamia na wanakuinda, usije ukakutana na Bwana Yesu wokovu wake. Wanavaa suti, wanavaa kaptura. Hawana tofauti, utajua wapi? Matendo yao. Wenye kinafa. Amen. Sawa sawa. Amen. Ninaye Mungu asiyeogopa. Amen. Ni Mungu anayekutetea wewe. Amen. Na nitakwenda kuwaombea na kufungua sana. Amen. Usiogope. Amen. Naogopa nini? Imani yako iko wapi? Imekufa. Wanajua watu wanapenda wokovu, sasa wameka na wokovu wa kidunia, wa mambo ya hapa. Utaokoka, utakuwa mlokole, utapingika na bado utabaki hapa hapa. Yesu anarudi na waeleza. Ni maraisi, ni wabunge, sivyo ni matajiri, ni masikini, sivyo ni wajenzi, mpaka yani mpaka watoto walio kwenye matumbo yenu wasikie, maana wanasikia anarudi. Amen. Ameleta wokovu. Amen. Sidi ziko hapa. Kwa nini Yesu alipigwa? Mafarisayo na Masadukayo ni wachungaji, ni wainjilisti kwa Kiyahudi. Umesikia? Kama vile unaposema mtumishi, unaposema mchungaji kwa Kiingereza pastor. Mafarisayo ni wabaya, wakampiga Yesu. Wewe mtumishi unayechangisha hela, hujampiga Yesu wewe? Ala. Si wanafi, unampiga kiroho. Tena wewe ni adui mkubwa. Unakanyaga sadaka za watu chini, umempiga Yesu wewe. Kweli kabisa. Huyo ni pepo. Sadaka zako zinatakiwa ziende mbinguni. Amen. Anakanyaga chini. Wana maagano, wanaongea na baba zao, wanatumwa. Hata mimi ninaposikia Mungu anaonituma, ninakueleza kikusaidie. Amen. Ni wakati wa shetani kuvuliwa mukta atembee uchi. Amen. Na mawakala wake. Amen. Nikisema kutembea uchi nini? Ukisema kweli sikumbuka. Amen. Hala, kanisa ilikuwa ni biashara sasa hivi. Ilikuwa miradi, hapana. Masoko ndio hayo, ni nini? Hapo mahali Mungu anataka aonekane, anataka ahudumie, anayekuvuna watoto wake. Mwanae anarudi, anakiuna wewe, anakupenda. Amenituma kwa kusikiliza. Sigongi hodi kwako, ni mdomo na sauti. Ukikataa shauri yako, wako wanaopenda kutandikwa na shetani. Mimi nakufa kwa dini ya mamangu na babangu nimerisi. Ameleta Mungu. Sasa umeelewa. Yamkini ulikuwa unafuata hujui, sasa umeelewa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hivi umeshaanza kujiuliza, kwa nini unasema mfalme wa ulimwengu amezaliwa Bwana Yesu? Lakini jiulize, uko kwenye imani yake original au fake? Mimi mwenyewe nilikuwa fake, nikawaiwa. Hakuna kwenda kwenye wokovu, nikapata ya kikombe. Huyu mwokozi ameleta wokovu. Yeye atafanya kwenye maji anatembea. Mimi nimechukua hivi. Wakabadilisha maji tele, nikatumbukizwa utumbukizo huko. Sasa, umekuwa fishi wewe. Najua hata samaki anapenda maji yanayotembea fresh. Utakufa. Na ndivyo watu walipokufa kiroho. Kweli nakwambia. Watu wamekataa hata kuja kanisani service. Sema bwana wewe, ni bora usiende ukakaa nyumbani lima mchicha, utapata faida kuliko kwenda kwa masoko haya. Kweli. Mungu anasema naye tafuta kwa bidii ataniona. Wewe endelea, utatafuta iko siku utakutana naye. Amen. Taenda unakutana mganga, wanaona wanatabiri, kabisa kweli majini yaone. Yanaona. Na dondoka, dondokeni nyie. Mashetani hayo. Unajua msema kweli, unazungumza kitu ambacho unakijua. Yuko Mungu mwenye nguvu. Amen. Ninakutia moyo. Amen. Kumbuka kwa upendo wake alipotafakari kumtuma mwanae Yesu. Yesu, nakupenda umari yangu, umari wangu wapi wewe? Ukisema habari za ukweli, za Yesu hawataki. Tunalitenda. Walipende waende zao. Baba yangu wananipenda. Amen. Mungu ni kibali tosha cha kila kitu. Amen. Usijisahau kabisa. Amen. Habari ya kuombewa atakuombea, tumetamwa Bwana nyoka. Amen. Wokovu, linda sana ulicho nacho asije mwizi akafanyaje? Wokovu kuibiwa nini? Acha wokovu, umeshaibiwa. Rudi nyuma, umeibiwa. Kumbuka wapi umekutana na Yesu. Amen. Naweza kukutana na pepo. Pepo Yesu. Jini Yesu. Yesu pesa. Na anafanya mikono robo. Wanakwaya wanadunda kabisa. Wana maprofeti hivyo hivyo kila kitu. Wakaleta mambo kama yale. Yesu ameanisha huduma ngapi? 5. Waka akaenda askofu. Yesu aliye kusema askofu, alikuanzisha askofu. Askofu ni watu wa kufagia kanisani, mwenye mke na mume. Sawa sawa? Amen. Sasa huko maaskofu zaidi mwanaume hajaoa. Mimi nashangaa. Haya mambo, hawi mento. Read the Bible, inasema nini? Ni mtu mwenye mke, si ndio? Amen. Wengine wakajiita mambo kama hayo. Mimi siongozwi na kitu inaitwa askofu. Hiyo ndio ukweli. Amen. Nimetumwa na yeye. Tume peke yake ndio ataniongoza. Amen. Hey, huduma ngapi? Tano. Kwa nini hamtaki vya Mwokozi? Kwa nini hamtaki alivyovileta yeye? Mnataka vya masokoni eh? Masoko yatawamaliza. Hala. Kama Mungu pesa anazo nyingi sana. Amen. Ana baraka nyingi sana. Amen. Unakwenda ndio maisha yako yanaharibiwa huko huko. Utakuta mwinjilisti wa sokoni. Ni nini? Imekuwa tunamvua Yesu aibu. Hivi mimi nakuja hapa haleluya. Oh. Naona midomo ya kunengua. Anakuvuta utajanyuka kwenye kiti. Ana jini inaitwa kutavuta. Utaiba peka pesa za mume wako zote utapeleka. Wanakumbuka ndio kirudi unapigwa ngumi na mume wako mpaka unashangaa. Kama umechukua ya mama utashangaa na kukata shavu. Hawako wanafanya hivyo. Na msasa watanitenga. Unataka yani unaogopa kutengwa na mambo ya wazee? Wanitenge waende za huko. Amen. Ni sisi wazee. Amen. Sema roho ya kurisi wazee sitaki. Roho ya kurisi wazee sitaki. Nafuta mkataba na nyie kabisa. Nafuta mkataba na nyie. Niache naenda nyumbani kwa baba yangu. Niache naenda nyumbani kwa baba yangu. Amen. Huo ni mlango wa kukutesa pia. Amen. Si wanaangalia. Kwa nini wazee wasema, "Huyu ni wa kwetu, ni wa kwetu tu." Wewe mwenyewe sema, "Mimi ni wa wokovu tu." Mimi ni wa wokovu tu. Tena wa Yesu wa Nazareti. Tena wa Yesu wa Nazareti. Peke yake. Jambo lingine, vitu vya dunia hivi sikuvute jamani. Amen. Usifanyaje? Usinivute. Utaishi miaka 80, miaka 40, miaka 50. Si ndio? Amen. Unang'ang'ania dhambi. Kuna msemo mmoja unasema nilikuwa nakula starehe. Hivi mtu anaenda kunywa pombe anacheza disco anakula starehe au anakula dhambi? Anakula dhambi. Uongo. Kweli. Nakula starehe zangu na mwanaume wangu ya uzinzi. Kuna kula dhambi mpaka dhambi kinatoka kwenye ulimwengu wa roho. Hicho umenenepa madhambi. Vipi? Wewe kula starehe. Starehe bwana wewe usile adhambi au sio? Amen. Maana kuna watu wengine wanaogopa kwenye starehe kwa sababu wameokoka. Hivi Yesu anapenda ziki? Hapana. Tumpeleka hata kwenye hoteli mlie chakula cha $40 au $40 hivi. Mimi sitaki starehe sana mbinguni una pepo wewe. Au sio? Amen. Kama mbinguni ametuandalia akasema mtawale na mmiliki. Na uliwa kitenge cha $4. Mbona unipe hiyo jamani? Huyu ningetumia kulipa kodi. Wewe acha ujinga. Unafukuza baraka. Utamwonaje Mungu? Si unataka uone mambo makubwa. Amen. Unaharibiwa unakuwa historia za kizee. Wewe si mtoto mfalme. Jivue maroho ya mtoto wa wazee. Baraka zitazeeka, maisha yatazeeka, imani itazeeka, maendeleo yatazeeka. Wakati Biblia inasema wenye nguvu ndio wataurithi ufalme wa Mungu. Amen. Lakini wao wameshaanza kuchukua ya wazee pepa. Mzee si anachoka. Anadema. Anadema. Nafikiri sijui ya mambo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Napendwa sana na Mwenyezi Mungu. Amen. Wokovu mbele. Amen. Kitu gani kitanitenga na Yesu? Hakuna. Mwingine anang'ang'ania nyumba. Mimi nakwambia umekata roho unaiacha hapa hapa, watu wanakula kodi za nyumba. Wewe umeshalamba udongo. Kweli. Okoka. Amen. Kwa Yesu. Mungu anahuzunika, ametupa dunia zawadi kubwa sana. Lakini watu hawaitaki. Hii zawadi ikafananishwa na feki feki. Mtoto mdogo unaenda kumbatiza. Wewe mwenyewe alituletea hii zawadi, hajafanya hivyo. Unabatizwa kwa jina la mchungaji wewe. Namna gani jamani? Halafu wanakuchukia sasa. Hii huduma ninapokuambia, kama alivyofanya Yesu ndivyo hivyo anavyofanya. Amen. Wanaoharibu watu ni watumishi. Waumini wana shida. Wakifundishwa uongo wanakuwa mbumbumbu. Kweli. Wanaekewa roho, wanakuwa taira. Wanaanza kumwona mchungaji ni Yesu. Mungu wa mchungaji nisaidie. Wewe sawa. Sheria za nani? Za wazee. Nilikuwa nasikiliza mahali fulani kwenye TV. Kwa sababu nikasikia mchungaji mmoja nabii anasema, na ana kanisa Tanzania. Umesikia? Anasema Yesu akasema mtawaponya wengi. Si ndio? Kwa hiyo wewe usisema Yesu amekuponya, ni mimi. Yesu yuko mbinguni. Ndio mimi wanapiga makofi, sio wabelogwa. Haleluya. Lakini wengine nikaona doubt. Hivi ndio kuponya hivi. Yaani mpaka baba yetu anaijua roho. Usisikie prophet wazee ndio mbinguni, pepo wengine. Kweli kabisa. Mimi ndio nimekuponya, ulivuna kazi mama, nimekuombea umepata kazi. Mimi Yesu ameshaenda ndaka mbinguni siku nyingi. Wewe uko tunaenda wapi? Kuna habari shasikia hicho kipindi? Mimi ndio nimekuponya, alafu ni prophet huyo anatafsiri wewe ni jini limekaa ndani kwake, jini kindumbwe ndumbwe. Kwa nini unaenda kwa mganga anakusaidia kazi, si mganga alikufanyia? Utukufu wa Mungu ushirikishwe na mwanadamu yeyote. Amen. Mnataka huyu mwanae Yesu wokovu wake au mnataka dini? Mnataka wokovu wa Bwana Yesu Kristo. Kumebaki kwenye dini itakupeleka huko. Au unataka wokovu wa dunia hii? Hapana. Hapana. Imebadilishwa kila kitu kidofanyaje? Imebadilishwa. Hapana. Yesu anarudi. Amen. Injili aliyonituma ya utukufu wake uipokee, itakuokoa. Amen. Wale wanaomtafuta wako wengi sana. Mungu anawapa neema na atawafikisha. Amen. Na wakifika watapata wokovu. Amen. Na wokovu wa utunze. Amen. Na wewe utunze. Amen. Mtu asikupeleke kwenye matambiko alafu anasema Bwana asifiwe. Pepo. Mimi nimeokoka, mimi niko kwenye dini yangu fulani. Wewe hakuna wokovu kwenye dini. Kweli. Hakuna. Ameleta nini wokovu? Biblia inasema aliyeletwa jina lake ni nani? Ni Yesu, au sio? Amen. Tena ili umpokee lazima umkiri. Mkiri. Lakini kuna mkiri nyingine ya wokovu wa kidunia. Jinsi alivyokubali kama ni wa kidunia na wewe unapokea roho hiyo. Sana na makanga atatoboka, mambo ndio yanachaka. Vipi? Tunaelewana jamaa? Amen. Wokovu gani huu? Unafundishwa utii, watu wakishaokoka, kumbe wokovu wa dunia. Na kuwa tifu. Andika mali zako zote. Leta ofisi tuangalie mali zako. Umetoa mwezi kiasi gani? Kumbe waganga wachawi wakubwa hawa. Kweli. Wamekuwa kina Mathayo toza ushuru. Hata Mathayo alikataa kutoza ushuru, akaja kumtumikia Yesu. Amen. Mwezi huu jatoa mama ni wewe. Nakubalikia na mali. Merudi nyuma kiroho. Si kiroho, ni mfuko wako anataka wewe. Weka mfuko wako vizuri. Amen. Yesu si mnyang'anyi. Amen. Yeye ana kila kitu. Amen. Anakuhitaji wewe kuwa connected na wewe akubariki. Amen. Hata unapomtolea, unapofanya jambo lolote kwa ajili kwa Bwana Yesu asifiwe. Amen. Siku piga piga hapa mpwepwe tu. Michango masokoni, toka huko masokoni. Kwa jina la Yesu. Allah. Naponywa kwa sabuni. Naponywa kwa matamu. Kataa. Watu wanafanya vitu vya ajabu. Ni mambo mengi hata wengine wanashtaki kwangu. Mtu anaangua hapo kabisa hatu Yesu, huduma Yesu wa maokoka. Anajua Yesu yupo, basi akiangua vua nguo. Heri kunyoa nywele za kila mahali, Bwana anasema, anatia naona ni Bwana, ni pepo huyo. Kabisa. Na wasumbua hata askari wasiana walale wasipumzike. Sasa polisi wanataka wapumzike. Kwa ajili kanisa liseme ukweli. Amen. Mabaya yanatokea. Mabaya nini? Yaani sasa hivi polisi wanafanya kazi nzuri kuaminifu kuliko makanisani. Kama majangili yamejaa humu. Wao wamekuja mwizi, nikuombe mwizi utoke uwe mtu safi. Sasa. Amen. Mimi polisi wa Yesu Bwana, si hongo. Amen. Na nikusaidie kwenye ulimwengu wa roho, nikulinde. Anayekusogelea na mlipua. Amen. Ukilala usiku na kulinda na wachawi. Hata kama uko Ulaya na kulinda. Amen. Ala, sasa tunaenda wapi? Wanapenda siki, wewe utakuwa na gari. Nataka kutupa mafanikio wewe utafanikiwa sana leo utajanyuka kweli wewe hela. Utakatifu kwanza. Amen. Haya mahubiri ya mafanikio haya 99.999 yamekuwa mbali ni mashetani haya. Amen. Fundishwa vitu vyote kufanikiwa na utafanikiwa. Amen. Wanawakamata wanajua tunapenda kusikia. Atafanikiwa. Watu wanatafuta mpaka watu wa ushuhuda wa uongo wanasema nikafanyiwa hivi. Vikinuka nipe langu wewe, uliruka wewe pastor. Leta. Ndio unataka. Pana. Na ikiwa jini kivutio mtavutika. Mwenye Yesu akavutiki. Amen. Bila wokovu hakuna kitu. Sio wokovu wa mdomo, wokovu wa maneno, ni wokovu wa matendo. Amen. Amekuja ili tukomolea. Amen. Tiketi yako ya kwenda mbinguni ni Bwana Yesu. Wewe unayo fake au original? Tunarudi. Unaweza ukawa umepokea wokovu wa kidunia. Unaomba kweli na unapewa nguvu ya kunena robo soko. Yaani kama hivi mambo yanayofanana kama yale. Wanafunga, wanaimba pambio, kazani kaiwa hivyo, umesikia? Amen. Lakini roho itendayo kazi nyingine. Na wewe muumini unapokea ile roho inakulamba. Ndio maana mimi nakwambia watu wengi waliookoka, mimi nakwambia aliyekutana na Yesu wa kweli haezi choka maisha. Kweli. Mpaka mwe natoboka, suruali kama ni ushamba ndio anakuwa mshamba kabisa. Kama ni uchafu ndio anakuwa mchafu kabisa. Anasema na mtukuza Bwana. Wapi wewe? Unapendwa hata mchafu uoki. Maombi mabaya. Ndio maana utasikia watu wanamuomba Mungu, hakuna kitu. Kweli. Wanamungu wao mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Dunia nzima Mungu anasema. Amen. Wengi wamtaki Yesu, hawataki wokovu wake. Wanataka jina lake kwa mambo kama hayo, kwa hiyo na yeye hata wataka. Hata kutaka iwe ni mchungaji, iwe ni nabii, uwe sijui ni mskofu, sijui ni nani, sijui ni mwinjilisti, sijui ni muumini, Mungu hana nafasi na wewe. Hata kama ni rais, hakuna chochote. Hata kama una umaarufu gani kwa Mungu, hakuna kitu. Mungu angalia umaarufu kama umaarufu wanao yeye. Amen. Atakwenda kuwamwagia nyinyi watoto wake. Amen. Msimame imara. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naomba tusimame. Hata nimepokea zawadi chafu ya Yesu aina nyingine. simtaki, na kutaka wewe Yesu, wewe zawadi iliyopewa na Mungu ili uniokoe, maana muda wangu ni mchache katika dunia. Najua ya kwamba utakuja kulinyakua kanisa lako, na utaangalia aliyekata tiketi yako na ambaye historia za wazee na amezikataa, nami nazikataa kabisa, najitenga nao, naomba zisinifuate kabisa, zinipotelee mbali. Jina langu iwe kwako Bwana Yesu, sasa na hata milele. Najua ulisulubiwa, uliumia sana, na ukajitahidi mpaka mwisho kuhakikisha kwamba kusudi la Mungu linatimia. Ili nikuokolewe, nami nakubali, na damu yako inene ndani yangu. Amen.